a few friends who knows me from home huko ile mwenye friend kajua hii place nilikuwa namwambia kutana na mtu acha kushindanga kwa club acha kushindanga mnichomea tu ni celeb sasa ukisema mimi ni celeb na nauza mayai na tabai mayai bro. Marriage is a good thing when you understand marriage as why you move to marriage. Marriage is kama relationship. Udem alileta vibe nyingine different ile life nimekuwa nayo after nimeona kila kitu is not working for me. Yeye ali embrace kila kitu like I'm the best thing anataka. My dad showed my mom love every minute. I can't recall kama kuna siku mzae na mama alijamiana. I'm also a father of girls, you know, so I need to be good example to my children. Hata mtoi wangu akiolewa one day ajue venye anakaa na bwana yake, venye mama alikuwa anakaa na mzae. They say that when life gives you lemon you make lemonade out of it. However, sometimes it's not all that easy. Like this time, life has given one Casmil Okumu lemons. We are just about to hear his story about his time in the limelight and now what he's going through. My name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of My Story. Casmil, thank you for allowing us to be in your house. We saw your message and we decided to come and sit, have a conversation with you. But before we do that, kindly introduce yourself to our audience. I am Casmil Okumu. That's my name. Other people knows me like Pia Fadhe. It's my stage name because I've been so much into art activities back from home when I was in school. Mm-hmm. Yeah. Fadhe. Fadhe. Uh-huh. That's your stage name. That's my stage name. And what you said you're an artist. I'm an artist. I'm a screenplay artist. Uh-huh. That's the one I was looking for. Yes. What do you mean by screenplay artist? Screenplay artist, my name's Sunny. Naonekana kwa TV, mm-hmm. Ni can deliver what I'm given. Mm-hmm. Yes. All right. We'll get into that because you have been very big productions in the country. Yes. We can say local productions, but they're very big. True. Very successful productions. But things are not working out. We'd like to hear that story. But long before that, how old are you? Do you have a family? Where did you grow up? I grew up in the village. I come from Busia County, Budalang constituency. Niko third floor sai. Niko third floor. Niko third floor. That is enough. You're yes. In the third floor. Yes. That is enough. I'm a family man. Mm-hmm. I'm married. Yes. I have two kids. My firstborn is a girl, 4 years now. She's mm-hmm. called Atara. Mm-hmm. I named her after my aunt. And my last born is now just getting 9 months. Mm-hmm. He's Dismas. So this is a family man. I'm a family man, yes. Yes. which productions are we talking about before we get into your story? Because I need people to now, you know, bring you closer to... Because they have seen you. I'm sure they have seen you. True. But they need to, we need to remember. I started way back in the village, as I told you. I'm a village boy. Mm-hmm. I used to sing school competitions, activities. In fact, I was so good at music. Acting just came up when I landed now in the city. Nikafika Nairobi, nikafika kwa kuzo. Nikafika kuzo kama 1 week. Then kuna siku moja, that time likuwa nafanya job na watu wa garbage collection. Every time, every week, likuwa nalipongwa 1600. Likuwa nimekaa area inaitwa Kitare Marigo, yo Awendo Street, Dandora, Idafo. So, nilipita Dandora Phase 5 Social Hall. Nikaona so many activities na happen pale, watu wa boxing, watu wa karate, watu wa art, wa kuimba, dancing and all these things. Nika speak to me like, hey, I need to be here because there's something I can do here. Where I come from, I don't have to come here. Where I come from, actually, no theater, no nothing. So, I went. I met a Luo man, anaitwa Jacob, alikuwa na training watu kufight. So nikaongea na Jacob. That time nilikuwa na accent Swahili ya coast sana because I've also lived in Mombasa. I have a family in Mombasa. Sisi ya mamangu amekaa huko like maisha yake yote. Mm-hmm. So many times, holidays, vacations, I'll go there and be with my cousins. So nilikuwa so much hiyo accent ya Kiswahili actually. So nilipokuja Nairobi, nikaanza kuwork set books. Nikuwa nafanya kwa garbage collection kidogo time. Jioni kufika na kimbia theater, I see what people do there. Until one day I said, I can act. Mm-hmm. Nimetoka home, I can do music, right? But sasa hapa nimesema, I can act. Because
the school I was, even the primary school, I brought so many trophies through out of music. Yes. So nilipoanza, sikuanza kwa kit immediately. Hapo kumbuka niko area 4. Na sina keja na kana kuzo. So many times I'd leave, niende dandora nafanya shughuli zangu. Sasa huyo mzendo alinilink up na mtu Jericho Social Hall. So when I went to Jericho, my Swahili was very pure from coast, your accent and everything. I met Madam Obinja, she was working on Citizen kama mwalimu. Obinja, the one alikuwa anascratches yule mkubwa, she's a Meru girl. Mpoa sana. We interacted. Kwanza before nianze kufanya anything kwa crew yake, nilikuwa napika snacks. Tumandazi, vitu funny fun nienda nazo. Because kifika lunch, watu kukula, na spend pesa mengi kukula na hizo maduka pia ni mbali maleziko. So me, I go with my Swahili mandazi, ziko paka na nazi na wachanganya na hizo vitu get. So wakaanza kunipatia jina Mswahili. So that's where now niliingia kwa line. Mm-hmm. So actually kuanza sasa ku act like sasa now I can act, nilianza na set box milestone under production yake. Mm-hmm. Until one day mimi ni mtu wa kuongea maneno haraka, naweza kuwa na spin na kama na imba naongea zina I talks haraka sana. Yeah, true. We've gathered that. Yes. From this conversation. Thank you. So nilipatiwa narrations za kidaga. Mm-hmm. Kidaga kimemwoze. Yes. Mm-hmm. Bro, I did so well that mama felt so much in love na venye niliperform. Kanambia, you can work under my production. Kanambia, neza tamani, but nikubalu na challenges. You know, that time, likuwa tumekosana na huyo kuzo. So kwanza nendanga huko, but natafuta malipa kurudi na doors. No one knew I was sleeping in a mosque. Dandora year 5. So likuwa naka mosque. Fanya shughuli zangu, unajua mosque, anyone is free to go there. Mm-hmm. Kwa naka mosque, I spend in a mosque, kifika morning, I mean I talk. Shughuli zangu kama, but nguo zangu zilikuwa about at my cousin's place, remember. So many times I'd go there, napata nyumba amefunga. Mm-hmm. Sasa ni mtu unajua ni kwake, you can't inquire vitu mengi. But nilikuja nikakuwa comfortable, because mosque, nimepata pia tena another family. You know? Sasa until, tulishikana na a friend of mine. Kutu dandora anaitwa Brian Omond. He's a very good guy. Sasa ndio alianza kunipeleka hizo ma stages mingi mingi akienda place out anaenda na mimi. To cut the long story short, yeye ndiye alinintroduce paka National Theatre. Mm-hmm. First time yangu, I've never been there. Mm-hmm. So when I went, Jalango was still working there, alikuwa na office yake around up. So hii kuongea tu yangu wazini na mingle na watu hivi nini na nini. Jalasi aliniona. Kuna msi nilikuwa naongea naye, kuna kitu nilikuwa ndarehasa, I remember kuna kitu I was rehearsing. Jalasi akaniona, kanita, kaniambia, just cool down. You can do something good. Na kaniambia, uko na talent. Mm-hmm. Sita kudanganya, you have talent. Work on it. That is what Jalango told me. So after that, tumeenda National Theatre, we performed, and I left. Mm-hmm. Sasa nikuja nikapata a phone call. Kuna auditioning za Tahidi. Sasa nikamba like, audition za Tahidi, sina hata nguo zile poa, naweza vaa presentable, nitaenda aje. So mimi nilisema, nitakuwa kwa wale wa kwanza, the first people. Nimalize tu haraka papu kama nimehepa nimeenda. Mm-hmm. So nilikienda kwanza nilipotea. Boda alinipandisha tao, nilifika town, I was late. Nikachukua pikipiki. Na jamaa linaenda ni karibu, lakisa boda ile tutalichukua kunipeleka, ina nilipoteza sasa zaidi. Mm-hmm. So I went there, everything kama imeisha. Sasa nikauliza Tahidi inashutiwa wapi, inakuwa filmed wapi. When I got the details, one morning, after nimelipa do yangu ya cabbage, I went Nairobi, at the Nairobi Academy. You know, nobody knows me there. Mm-hmm. I went, get a security. Eh, akaniuliza unataka nini, kambia I'm here, kuona Madam Catherine Nguki. That time, Catherine was the production manager for Tahidi. So when I went, Madam wakuwa nina appointment, yankuza raya nijui. So I alinipea that audience kunisikiza. Nikaji introduce, nikaongea naye, aliniambia tu kitu moja, I just missed that Swahili accent in my program. Mm-hmm. Iyo tu pekee, ndo na miss. Akanambia, unajua Kenya cinema, Kenya uniform cinema iko? Kenya uniforms. Kanambia, hey, najua. Kanambia, go get a gray, nini, trouser ya shule, mm-hmm, shirt ya white, blue navy, sweater, short, ilongi pia lukua blue navy. They had to shave like a student and come talk to me. Sasa nimeenda. Hey, hizi nafaa kubai broni. Do, mm-hmm, taoni expensive. So I went dandora. Katafuta fundi. Kana shonetu waza fitting, fiti,
shati ya white. Eh, hey, nikaenda gikosh nikachukua jacket nini sweater mm-hmm. ya blue navy. Mm-hmm. Nikanyoa vizuri as a student then nikapigia Catherine Wamoyo. Akaniambia nitaka kukutumia script mm-hmm. kwa email yako. Sina email that time bro, like sina anything. Sina, I'm like email sina lazima tumie mtu mwingine. Mm-hmm. Wacha nikutumie kwa WhatsApp script. I was like sawa tuma. Mm-hmm. Akatuma script. But usiku believe hii ni dream ime come true. Mm-hmm. Until the time lifika niko shoot class tumeka. Bro, I was so nervous. And I was so happy. That's how now my journey started. In acting. In now national TV. National TV. Tahidi High. People were so shocked. Mm-hmm. You know where I come like, hey, like aje ulifika huko aje. Mm-hmm. Like aje ulifika huko paka kwa TV. You see, people were so shocked. People were happy to see me there. Especially where I come from. It attracted everyone, even the leaders from where I come from, I mm-hmm. tell you. Yes, that was the first time even I met Namamba. The current Tahidi, sports, yes. The current CS. Was the MP for Budalangi. Budalangi that time. Mm-hmm. Now, I think alikuwa bado Secretary General ODM by mm-hmm. then. Mm. That's how I met him. Because, hey, mtu natoka home. Nimesikia hii ruma hivi. And then, nikiwa Tahidi, I was doing so well until I think I messed up. Because by that time nilikuwa na courtship na demu fulani. Mm-hmm. Udema alikuwa ameshika ball. Mm-hmm. Udema ameshika ball. Ni karibu 7-8 months. Kwa ondo wana notice. Bado mimi sina keja. Na nimeonekana kwa national TV. Everyone assumes mimi niko na man. Niko na doo nime make it. You see? Mm-hmm. That's the only mentality tunakuanga nayo. Mm-hmm. So what happened? Sita kudanganya kingori mi, I lied. I went to agency with a friend and it was Versatile Agency near modeling. Imekuwa Nairobi hapo old cinema before ifungwe. Mm-hmm. Before it Simas ifungwe. Remember Simas? Mm-hmm. Your street kulikuwa na agency ya modeling it was Versatile Agency. Mm-hmm. So I wanted help to do the right thing but nilitumia the wrong channel. Mm-hmm. So I approached mheshimiwa nikamwambia nataka kujoin agency fulani ya ku model because naona niko na looks naweza fanya hiki kitu. But to be a member of that agency, at least I need 100 Gs. So mheshimiwa had already bought the idea. Mm-hmm. He was even writing me a check. Ya kwanza ni pay a 50, mm-hmm. then later I settled the 50. So the vinyo studio blew up. Mm-hmm. There was a teacher from where I come, a high school teacher, mm-hmm. who knew someone who worked in Tahidi. Mm-hmm. By that time, nalikuwa mwalimu wa drama high school. Mm-hmm. Now, ujama that time, he was so close to mheshimiwa, like you wouldn't go through anything mm-hmm. to mheshimiwa kama hujapitia mwalimu. You see? Mm-hmm. So mwalimu consulted a friend. Ule alikuwa mwanafunzi wake high school. Akamuuliza story nimesikia hivi na hivi. You need this. So best yangu alimwambia ujamara ni mgeni. In fact, raja pia sana kwa TV. Hizo story mimi siju. So it was a lie. So ikifikia information, ikifikia mheshimiwa. That time nilikuwa na support. I think the other regime, not him. Mm-hmm. So tena ilikuwa politicized into another issue, social media, oh, vitu mingi. Until one time, nakumbuka tulikuwa tuna shoot Christmas gig. Because in that school, where the Tahidi was filmed, you are only allowed to go there and do film when students are off. Mm-hmm. Kama wamefunga shule, mm-hmm. ama wako on vacation or something. Mm-hmm. So hiyo siku nakumbuka, I just went there, normal nikifika. Gari zetu tulikuwa tunachukulianga tao. Hapo Galito, so tukaenda nikifika. Watu wanaambiwa change. Mi producer kaniambia, madam kaniambia, usi change. Kaniuliza, what happened? Nini nasikia yu naitusha 100K, I don't know ya nini na nini. So I explained to madam. Anye mister kudanganya, mi nimedunga na bola. Udema kona bola. I have a very big daughter. Mkubwa huyu. But ni lose touch na mama yake. You know, times vitu zingine for the sake of peace. Na well-being ya mtu, you just leave them mm-hmm. until the right time comes. Ilikuwa so many issues, so chaotic. To cut the long story short, I was in discipline, let me say that. My contract got terminated. At Tahidi High there. Yes. Mm-hmm. Bro, I felt so bad. I even took my time. I went to the office to see that time Ngugi was the production manager. Catherine was the producer. What I hid, but Ngugi Ngige, somebody was the production manager. Mm-hmm. So I went to talk to him. Now, can you now this issue is out of hand? You just need to settle your issue first with your MP.
And I was like, my area, I'm starting to sort issue gani, like, you know. So I called him to come here, but anything I'll call him here, ainge nipatia ile hope ni kuambia anaweza rudi tena kwa TV. Hiyo ikaisha, people forgot if I was there. Life moved on and we've lived hustling, doing our ABCD for every day to survive until Zora came up. So Zora ndo ilikuja kanyeka kwa timeline kabisa hiyo episode yangu ya detective. Even people again, people were shocked like, hey, ujama tena ame come back, you know? Na ame come back na ame feature kwa the biggest show ever. In fact, Tahidi was big, but not like Zora. Zora is, was the talk of town. Exactly, yes. So I was like, hey, nimetokaje, nimepenyapenyaje kama nimeenda kwa Zari, that I was in a very good suit. Yes. Your time like, at least, comedia media, friends I made. One thing I learned out here from people is in Ijalishi vile huko, you always must be smart. But to fit it, it learns you something, you know. So, kwani meva suit ingine ya maruni hapo fitting nikifika shoot. Ya tupia na wale maselevu yenye mimi naangalia like, eh, now naona kwa TV wako hapa live. Pia naangalia like, eh, boy naye ametoka hapa amedunga fitting. It's like venye mimi nimeenda pale nikijua like niko aje kumbe pia niko be niko bet. So after hapo vitu zilikuwa fiti. But I kwa sasa role ile consistency. Yes. But you were there on, you are on Zora. Yes, I was there. It doesn't matter bro, ilikuwa siku moja, not everyone is seen kwa programs kama hizo. True. Yes. Nilishare stage na biggest celebrity international figures. At times you sema, I'm an international figure. True. Time ndo ijafika, but true. Taka kuwa hapo. Unakuja. Nakuja. Yes. So where did life start meeting you, brother? Life started meeting me when I was in Roysambu. Ilikuwa naendanga church sana. Zimama. That was now before Zora or after Zora? That was now before Zora. That is 2018, 17 up. I was so much committed to church. So much committed to church. As in, vitu zilikuwa zina move, hivi job hili, iki fail, ingine imekawa me replace. As life was good, you know, life was really good. Sita kudanganya, life was good. Until my wife now came in the picture. You know, ni dem, nimempea ball, already ameza, asking nikisema any plans, zangu mina, eh. I just leave Roysambu, I go to South B, ndo likuwa naishi kwao ni South B. Apo Kisi village. Namuona tu, I live wherever I've got there na naenda, but I was never talking about yeye na mimi na mtu hiko kapa moja. So when the pressure came too much, ile like ile time unaitishwa paka vitu zingine una feel like vitu gani unaitishwa hizo naweza nipigeje simu kuniambia nataka daipa mbili. So I felt like maybe the pressure is too much from parents. Nikaelewa. So what I said I won't be helping you kio kwa wazazi wako. What if you come? Tuanze kuishi as a family. Kwa sasa hivi nikimitwa wazazi wako, I won't give them anything. I have nothing literally. But why can't you come over? Tukae kama family. So in one way I'm another family in humble one, kiwa na family. Zile moves nilikuwa na make kitambo libidi ni reduce because many times nikitoka niende kwa National Theatre maybe nishindwe kwa the entire day, at times hujapata anything. You go home, no, I'm one person, I'm okay. But then kuna watu kwa nyumba. Kuna mtu hii, kuna manza, anafaa kuhanyonye mama yake na mama yake anafaa ku, anafaa kule. So nikaanzanga deals like I buy laptops from friends, na uza expensive prices, yani hivyo, depending venye job hiko. Until siku moja, ilichukua laptop ya besti yangu. Hii nilikuwa nimesota, nikaiuza. Kuchukua ni? As in, nilikuwa tunakana huyo msepa moja. Kwa naka, that time, in fact, aliniamusha anga 5, alikuwa nga Muslim. Kanambia minenda kusali. Si unijoin tuende tusali. Kanambia bro, zi, yoyenda mini kwa hapa. So I had already planned what I want to do. So the moment he left, I mean, ilitoka tunalapi. I sold that laptop. The money I got from that laptop, I remember, that was my first rent. Nikapata nyumba mali na 3500. Bedi sita kingine juja huko, but sani kadogo. One leg, another step, nyumba, you're out. So nikabaika mattress. So hiyo wiki, my wife came. Akakaa, that time alikuwa kole, ya vitu na beauty.
ikafika Monday na faku don Sunday kama jana ili Monday aende shule I didn't have fare. Mm-hmm. So aka extend akadanganya baba yake kuna malimi mimi nime travel lakini nakuja kwanza nimrelease aku akuje. That's how I started life. Humble na mama. Danza kwa mattress. Kama nilibuy mattress yangu at 2500. Yeah, second hand. Mm-hmm. Nika change kwanza number ya simu because kwa simu yangu ni madem tupu bro nilikuwa nao kwa simu. Na sio wale madem watakusaidia na kitu. Just good time, especially campus girls. So kwa wakati ukitoka kwa TV kuact. Hey bro ni likuwa tu ni madem. I've lived my youth, let me say that. Mm-hmm. I've lived my youth. Ndoni yangu ni settle, mm-hmm. I've lived my youth. Yes, nimeishi ujana wangu mimi nimeishi. As in, nimefanya all kind of things to survive na kila kitu. So, mama alipokam na tuanza kuishi naona yani it's okay hata nikiwa na 100 bob. She's so okay. She's as in ako tu sawa. Mm-hmm. Another budget ya hiyo so na sikuombe kitu kingine. Mm-hmm. You see, now we are so okay because it is the life now I want. Until I now called the parents nikamwambia mimi nataka kuja niwaongeleshe. Msioni nimenyamaza nimekaa tu na Valerie ati atimemchukua tu na tumekaa pana. I want her to be my wife. If mnalau that one with time pole pole itakuja itakama. So hivyo ndo nilianza life. Tukakaa na mama huko Juja. Sasa jua nikaona nakaa huko ile mbogi yangu inakaa sana. I had friends wale pia walikuwa wanapenda mashada sana. Anytime they'll visit from someone akambia eh tafuta kajiba ka punch. Eh hey, sina kitu na kutumia do. Tafuta jibagi ya punch kuja tu jina isiko najua mali ajua iko fi. That time I was into so many things. Zile like ilikuwa ni jibag na watoto. So si jibag na jag, ni jibag na watoto. Mimi I'm not pombe zi. I don't as in jibag na watoto. That time by then by that time jibag na watoto. So hiyo kitu ilikuwa too much until paka nikajiuliza like ni life gani sasa hivi naishi because I'm a dame to the same. You see? Okay. Rodia, eh? Madame ni? Madame to the same. All bro. Right, I heard you. Madame to the same. Mm-hmm. So ilifika tu mahali. I decided to grow up and man up because I won't be a boy always. Mm-hmm. You know? That's a realization that came. Yes, because already nimejua kuna nature. I brought nature in this world. I have two natures in this world. I have a girl who old 2016 old we lost touch na mama because ya yeah, mimi because last time nil encounter my ex akiwa shule hapo MKU. Mm-hmm. Eh lens love kwa gate mbele ya watu nikasema eh hey, so funaona tuna ni act ya reality hadi hivi na nikamwambia mimi you never gonna see me in your life. That's how I left faith. Nikamwambia mimi kama you can stoop that low na nipiga kofi na inquire na jaribu tu kufanya because the mom approached me akaniambia condition akanipa option mbili. Mm-hmm. Continue seeing my daughter I won't take her to college no school no nothing. Mm-hmm. You leave her I give her a good life. Mm-hmm. So me I sacrificed because nilijua maybe I might not be in the picture home sana for lifetime. But if amekuwa na kitu kutoka shule she can be independent mtoto yangu pia atakuwa fit. Mm-hmm. She didn't know that. So ndo nilikuwa namuelezea what had happened, why I muted, why all this drama ilikuwa mingi. But his response was a hot slap. Hey, kofi ingine bro moto. Mm-hmm. Na akaniambia you left us continue just be gone. Mm-hmm. Kambe it's okay. Nili smile tu nikaenda but I really felt bad like ningekuwa na yeye kwa ninge hey, ningemfanya bro. Demo alipiga kibari ingine. Mm-hmm. And nikasema it's okay. Mm-hmm. So, upon only Joseph, I've lost faith. Mm-hmm. That was her name. So it's me. Nimepoteza Tahidi. Nimepoteza kozi. Kitu nilikuwa ingeenda through ile whatever I was doing at that time. Ingeenda through. Nilikuwa nafanya sababu ya faith. Kilesi nipata nyumba na kifukuzwa kwa wana come home to coffee. Kwa that time I didn't have a place. Mm-hmm. To call my own home. So hivyo ndo kulienda I just decided to change because I realized I wanna work in the same. Bazo hata kupatia aje. So you decided to settle. I decided to settle down. Mm-hmm. Na hata mtu nilisadi kusettle naye akua kwa akili yangu me I never knew I'll marry my wife trust me. Mm-hmm. Mimi nilijua tu ni demba takuwa South B. Nikitaka kama tu wengine when I need to change oil that I'm going to say mangu change oil. Mm-hmm. Naweza enda huko, garage ya huko South B. Naweza enda garage ingine. So I had so many garages around, you see. But udem, alileta vibe ingine different.
ile life nimekuwa nayo after nimeona kila kitu is not working for me. Yeye ali embrace kila kitu like I'm the best thing anataka. So the talk we were talking na yeye, we walked the same walk until Maltuko paka today, and she's the biggest reason even for me pia kusema I should now man up. So now, Casmil. Yes. Is this the life that you wanted to live? This is nothing close to what I really wanted. Nothing close to what I really want even today. But it's the life I live today, and I really love it so much because I'm taking care of my family, bro. I have a wife. I have two beautiful babies here. They are doing so well. As in, nikiamka every day. They know you are their dad. They know I'm their dad. Na nikiamka every day mwambia God, my generation iko na uwezo ya kuishi kwa hii dunia for over 500 years. These are my bones. Watakuja, wataleta pia watu, wataleta, you see. So I must humble myself. I must get away with the pride I had back then. Na ego and all the stuffs. What did you do? What were you doing? As in, mimi nule mse, unge ni sit down niambie any advice nisikie, anything. Uko kwa TV, I mean. And niko kwa TV, people, forget about TV, the people that, the group that I hang around, not oko so established, oto oko nadu, as in, tunezenda form anywhere we want. You know, that life. Na, neza kuwa na demule nataka. But it's a good time, nikaona zi. What about today? Age is catching up with me. I've got a lot to do. Home where I come from, I have my mother. My mother raised us from very humble beginning. So at least she needs something. So disappointments every other time. At nimekuja, ushago mimi at go with girls like nienda na huyu. Nime talk until mom one day told me, don't introduce any girl to me. Just settle down and be happy. I just wanted to be happy. Nothing else. If you see bado wale uko nao, they are not. Fanya tu whatever you gotta do, but just make sure you settle and be happy. That's all I want. Talk to me about the hustle that you're doing around. The hustle that I'm doing around, hiyo siku nilikuwa nimetoka mahali, party. Na pia kuna deal nilikuwa nimeendea mahali ya pesa ikabounce. So when I came back, I found my daughter. Akikula, you see, ile ugali umepika ile ya jana. Ile sufuria ya ugali tumenawia. Na hizo nini zimetoka toka za ugali, where I come from, we call it amalondolo. In my native language. Ugali. Yes. So I found my favorite aunt eating those things. You know, I named her my aunt. She was so close to my heart. Unfortunately, she died. Sorry. So, nikapata auntie. Meantime, namitanga auntie. Napata, hey, auntie anakula hizo vitu. Wife alikuwa anawasha vyombo. Baba alikuwa anakaa single lingine huko nyuma. Ilikuwa mbaya kwa sababu nimekubali na nimeanza maisha. And I want to move on. I don't want to go back. Everything behind I'm focusing on. Nilifeel vibaya. Kwa sababu wapi naenda kukopa mboga? This place I'm new, nobody knows me. I started kwanza kama kupika viazi za karai, zile za coast delicacies. Hizo nilianza nazo. I prepare bajia. The real bajia, sio hizi huko na katanga viazi, the real bajia. Viazi karai paka na ukwaju, hiyo sauce ningepika paka ile tomato, pilipili ya tomato. As in, I'll do ile recipe like something unge bite, something like, enyeo, this is something not from around it's here. Good, yeah. So even nilianza hustle. Sasa nilianza hivyo hustle, hivyo pole pole, nazitembeza kwa clubs nini, I see, hey, na feel like, hey, mama nafaa buweke na hii stuff, na duko, at times in a drain, you know. But she was so happy, like, alikuwa, na at times tugeenda loss. No, in business, especially biashara ya food. Sipokuwa careful na mahesabu, niendanga loss a lot. So what inspired me the most, nikaanza hiyo biashara yangu. After kuona mtoto yangu ameanza, that was before, nione mama na mtoto yeye anakula hizo shit. Sasa sikuliona nitaki akikula hizo vitu za ugali. Nikaambia mama, hii job nafanya, natumia a lot of money. Kufund, hizo mavichakula, times tukiuza, tukifanya mahesabu, tena tuko loss. That means we need to borrow and this and this. Kambia pana. Hii area, sijaona mtu anauza mayai moto. Nataka kama na mayai moto na swag ingine different. Kambia swag gani. That time mayai likuwa ni 300, 320. Bro nilienda. I called mom home. Kambia, hey mom, nimesota.
Wezi nitafutia hata punch. Mama akanambia nikaanza kufanya nini? Sababu alikuwa anajua bado mimi mtu wa mama. Niko na zile magroup zangu. Hata nikamwambia nimesettle sasa nimetulia kuanga na believe until the time I took my wife home officially. Mm-hmm. Mama ndo msichana mimi nime una anaweza kaa na mimi. Tabia zangu na kila kitu anaweza nibeba. So mama alinitumia 1,000 bob. Bro, I bought 2 tricks za mayai. Around my, that time mayai was 20 bob. Ka boil feed mayai, kachemka feed, kakuwa ready. Nika tayarisha ile kachumbari ya kupika, ya tomato. Sikujiza na ile kachumbari bichi ya kukara ya kuja na hiyo vibe ingine. Kuma clubs, naona, hey, walevi wana vibe na hiyo kitu, bro. As a then, nikawa na, kutuwa na mtu kimuzea na muita big man. Actually, around here, people knows me like big man. Ukianza kuulizia big man, uko malume, kwa managari, utaleta pa kwa mlango hapa. They know me kama big man. Yes. Everyone knows, calls me big man. So pembe na waitanga hivyo big man. So hivyo nikaanza kuuza mayai. Naona, hey, mayai at least ina transfit. Nimetoka na trek unga moja, within 3 hours, 4 hours, 6 hours, nimerudi na pesa. Na sija spend ni pesa mingi hatu kununua, sijui nini, ni kuboil tu kachumbari na mini meto. So until, nilina mali kuuza mayai nikiwa na hiyo kachumbari. Kasi mwingine akanambia, "Wewe tukatia ile tu ile kachubari mbichi kwa zika customer wote atakula hiyo. Kwa at least na hii na ile nyingine." Mm-hmm. Nikaona ni kazi kuwa na hii na hii, nika get rid of hiyo ya kupika. Sasa nikaanza ile ya kukata. Sasa ile ya kukata venye mimi naikata like nobody else around kuna such type of kachubari. Kwa customer ananiambia, "Ngi kachubari yako naionanga Nairobi CBD." Hapa na mwingine hata juja huko kutaona kuna because naikatanga kale kadogo like mtu akinunua mayai akiwa hapo na wewe na nimbe kachumbari utasema tu because benye kachumbari hebu nikongee moja isi vile iko yani. So I nilikuja kuona napenda hiyo job, haina pressure, no one knows me around here. Kwanza nimecheza low profile, a few friends who knows me from home huko ule mwenye sala fanya nikajua hii place. Nilikuwa namwambia kutana na mtu, acha kushindanga kwa club, acha kushindanga mnichomea tu ni celeb. Sasa ukisema mimi ni celeb nauza mayai na tabai mayai bro, watadhani mimi nawacheka. Acha kusema hiyo shit. So I kept on na mayai, ikapanda, ikatoka 20, nikaanza kuuza 25. At times, watu wana complain. Nikawa nachukua wale watu nauzanga mayai wote. Tunaitana mali paka mkutano. Tusiuze mayai 20 bob, let's implement your language ya 25. Because customers hawana shida. Ukiwambia 25, fully wambia 25, mungia 25, they will buy. But mi nikuwa uzia 20, na uzia 25, watu wana kama ni mkora. Auko straight na biz. So tukajaribu tunakamana lugha inakuwa ni lugha moja. Everyone anauza mayai 25. Hizo ni policy mimi nimeleta kwa biz. Job ikakuwa poa. Hivyo tu polepole nangangana hapo naweza kuaibu hata kwa wiki mimi nimetumia mama kwa kitu. My sister kokole anamchezea juu at least inaleta kitu. So all of a sudden mayai kuja ikapanda. Trend ika shoot from nowhere. Yaani kanokuza mayai 25 bob. Umalize kazi, returns. Hakuna utoe pesa mayai ya kachumbari, you need to save at the same time, urestock kwa hiyo, inakuwa ni challenge. You see? Mm-hmm. But since, ndio kitu nafanya, ina generate araka zile coins za araka, something ya araka like, my people cannot miss breakfast, I try provide lunch on time, wako washwadu kula sapa, na maybe nikajaribu niweke end month, ningangane, nilipe maybe nyumba mapema kabla ifike mali pale like umekwama like bro inafika ngatem like umekwama umekwama. By then business was good, but saa hii business is really bad. Time tutaona na hiyo mayai tray moja ama mbili unatenda kuje uze mayai 15 narudi na mayai zako kwa nyumba. So you stopped doing that? I literally didn't stop doing that. I got sick. So when I got sick, ikakuwa like nikinama. No, mayai inatembeanga na ndoo. Beba ndoo huku na huka chumbari. Sawa? So, every time I serve a client, lazima kuna ina-involve in bending and standing. So, nikibena nasikia pain kwa mgongo na kwashua like nini mekapena mgongo yangu. Adi nikansa kushuku, maybe niko na issue na spinal cord kwa zinatembea sana, nasimama sana. Neza toa kwa nyumba na mayai hapa around 7. Itumie mama do ya lunch, ni backfield, na kujaba maybe saa 8 hapo, nioge. Kabla malize kuoga ni kule nimekewa maya ingine, natoka nayo, nitakuja hapa round 8 ni kuja kuboil tena za isipowe kwa sababu huwa nazirap kwa vitu mingi na kuwa ni moto kabisa. Isipowe na round kuna klabu za 24. So neza kuwa inje paka saa 9 ya usiku.
ama sanani. But pia hata unaweza kuwa nje all that time na hautamaliza mayai zote. Mm-hmm. Kazi ni mbaya. Utaruna hizo mayai. At the moment even askaris wakiwa patrol na washow people get so scared wakiwa na maskari usiku kwa clubs wakiwaona tu hivyo kazi bro imeharibika. People will go home, you won't make no sales, utaruna na mayai yako hapo. Mm-hmm. Until urauke tena kesho asubuhi, you start from there. You see? Imekuwa so challenging, but I thank God and keep on moving. Mm-hmm. Na imefanya nimekuwa mtu different. Niko na discipline, you know, as in imekuja na vitu mengi. Mm-hmm. Mm. So they don't mock you when you do such hustles and you have been on TV? You know, at times I don't engage my customers sana kwa vitu zingine. Mm-hmm. Even if you mock me and you buy eggs, me I'm okay, I need that 30 bob. That mock, keep it yourself. Mm-hmm. Does no me does it does me no good. Mm-hmm. All I need is money. Mm-hmm. It's a mockery na ziko. Mm-hmm. Trust me, ziko. Mm-hmm. Kwa wale kwanza people watu wameshainiona ziko. As we were trying to set up, eh, yes. You told me that you sleep on pallets. Yes. How about that? Bro, I started life from zero. The current relationship I had, niliamua kuacha everything. It was a very sad and long story. If you just talk kwanza kuangalia sai, that's already gone. Yes. So I just left with my bag. Nikambia God, I came from Mushago na hii bag. Again, I'm leaving because I don't want to die here. If I won't die here, I'll kill someone. I don't want to go to prison for no nothing. Because your relationship nilikuwa nayo bro, ilikuwa so toxic. So let's talk about that now. So what I do, hii naikanga hapa. Hii ina sio zile cushions. Mm-hmm. You see these cushions? Mm-hmm. Zinafatanga hii refu kwa sababu ziko tatu, sio zina match na hiyo tatu. Mm-hmm. Nachukua hii naweka hapo mwisho. Natandika blanket moja, tunaweka shuka na leso. Then we are good to go. And my kids, so kwanza wanapenda sana kulala hapa. Atazikuwa kiti. Atataka atakwambia, ah, daddy hapa sini ni tamu sana. They love sleeping here. So the pallets we found here are part of your bed? That is table. Oh, it's a table? Yeah, that's a table. Mm-hmm. So zile pallets nalalianga hapa, zikuwa kwa bed, nilikuwa nimefungua mahali ka restaurant. Na hiyo kazi yangu ya mayai kwa time some years back, like 2 years ago. 1 year and a half, I think 2 years, yes. Kwa hiyo nimejipanga panga nimefungua mali kwa street hiyo ya iko na club ya 24 kama ka restaurant. I used to prepare all food, mturazi, everything. So hizi ilikuwa natumia pale kama meza na bado chairs za watu kukalia. So vile busy ilikuja kutika kaenda vibaya ukachomeka every other time as in huku crime iko juu, sitakudanganya. So due to that askaris patrol every time. As I told you earlier, any minute askari bumps in a club. Hata kama tu ni roho safi wanakuja tu kupita vyao kama ya normal tu wale wenye mmekaa mko peaceful. People get scared and people go. The moment people leave, bro, chakula yako utaeka uta figure out from tomorrow. At that time I didn't have fridge. Okay. Ya kuweka feed ku preserve at this RBK. So you find kitu kama mtura, uwezi prepare mtura bro, ati uchome ilale utauza kesho. True. Hii already imeenda ina iko waste yote. You see? So I kept on kumwaga food until ifika mahali siezi lipa ile place ya job, na it was only 4,000. Ilifika place like siezi lipa ita nilipa nyumbani na naishi. Nikaambia my wife, acha nirudie mayai. That is my gift, I think ni mayai. Let me go back home za mayai. Yeah, hotel maybe later, but at the moment, we must survive, we need to survive. Na ita inatumiza vibaya. That time, mama was pregnant for my second born. So, I closed your business. Okay. Nikaanza kuuza mayai. So those pellets will convert into bed. All right. What I'm gathering from you is that you're very hardworking. I am. I'm a family guy, bro. You hustle a lot. Yes. I have people, I have mouths to feed every day, so I must hustle. Yes. So, what's the challenge now? The challenge is everything you try, nothing is giving in. Hakuna kitu roho yangu inataka sahi kama kurudi mbali nilikuwa. Na hapo ndipo wapi? I just want to be the actor I was. I want to entertain people. I want to reach to many hearts out here. I want to make people happy. You know, I want to be the good man I am today to everyone in society. Yes. What would be your message to, I know you may have talked with your former MP, currently he's the CS for sports.
And he's also the CS for Youth Affairs, if I'm not wrong. What would be your message to him? Ababu Namwamba. Mweshi is still a good friend of mine. Nime backslide tu kidogo nimerudi nyuma. Doesn't make me a bad man. Anything I've got myself involved before, ama ni mzuri nilifanya ama ni mbaya, does not tell the man I am today. You're talking to a very different person, my friend. You're talking to a man who's reformed, a man who knows he's got a family, a man who's disciplined, a man who left ego, as in a man ule amekubali kuishi ile life ule iko sahi, and I'm so happy ile life yangu iko sahi. Hizi lessons nimesoma na everything zimefanya I am the person I am today. So Mheshimiwa is a good friend of mine, though tume lose touch. It's been quite some time sijawahi muongelesha ama anything, but I believe he's still a friend. Yes. If you are to go back on TV, screenplay, and do these big productions or get involved in them, would you go back to what you were doing? Hey, bro, no. No. How I was before and everything is everything I can never want back in my life again. Nope. Okay. Yes. So how do you want Kenyans to help you, Casmil? Kenyans are good people. I see what they do to people every day. You know, when you speak out, you get help. And you are only heard when you speak out. True. So, anyone, doesn't matter help venye inaka, me I just need help. I need to be better. I need to be a man who can guarantee his family. As in, there is a meal, kwanzia morning, lunch, and supper. Times, you know, we skip, because we survive, but I need to be a man who can be able to provide for my family. You skip meals? Yes, I skip meals. Times, like now, nimekuambia, this is almost my third week. I'm not working. What do you expect? I need to eat. You see, at times, inakuwa ni challenge. It's a very big challenge. But as a man, head of a family, no shortcut. I must provide. I go out of my way. At times, I talk to people that I'm not even supposed to be talking to, people like we never talk for a very long time, but now I talk to them because I need food. You know, times talk to people. How are those people that you are with on both productions? Because those are the ones that you have been on, Tahidi and Zora. How are your colleagues, those that you are acting with, how are they doing? Others are doing better. Others are so well, like you can't even approach to talk to them. Don't know, like what happened. Others are even worse than me. So they also cannot help. You cannot help each other. Kuna wale we can't help each other. Kuna wale hata when we meet now, they want help from me. Na mimi mwenyewe, I also need that help. You see? What is wrong with the acting industry in Kenya? There's nothing wrong with acting industry in Kenya. These are personal morals. You as an individual, you know, success is personal. It has nothing to do with anyone, whatever I did, mistakes. This is about me as a person. This is about me. Yes. Okay. So what particular help do you need from our audience? Tuko family is a big family. Tuko family, first, I want to say thank you for coming, but nataka sana kukutana Rashid Abdalla. Kupatana na? Rashid Abdalla. Oh, Rashid Abdalla. Yes, Rashid Abdalla. He was the producer of Zora. He's the producer of Zora, and currently he's the producer of Becky, as in he was the producer by then of Maria, as in. Oh, you want to go back to the screen? I really want to go back to screenplay. Because I still feel I'm destined to something great. Niku backslide tu kidogo to mistakes, to apale na apale. Normal when someone's, you know, as a youth, when you grow up, you do so many things. So mi malizimenia kasai, I think I just need to meet Rashid. All right. How about the basic things, basic needs? Basic needs, name to from their heart to volunteer, right? Yes, I can't kuambia say like, hey bro, niko nil niachia pa punch, and you don't have that punch. You see, it's from you. Whatever you can give, whatever you can share, we are open. And I'll be so glad, because honestly, me, I need help, bro. I'm not okay. I'm not okay. Say I'm struggling with this medication and kona issue na nerves. Especially therapy sessions, they've become so expensive. I can't even manage to afford to pay for one. And I don't want to paralyze. Bro, I'm very young. Niko na wife, ni mrembo na ni young. Niko na watoto ni wazuri. And I need to take care of my family. True. I don't want anyone, not even my brother or my mom, to take care of my family. I want me to do it because they are my laundry.
So it's me to clean up this laundry. So me, I just need help, bro. Just need help. How can you be reached? I have a phone number. Mm-hmm. Yes, I have a phone number. Social media, ni aibu. Na everything I was through just made me nikashuka. Mm-hmm. As in, I didn't want that. You know, your pressure pia ni too much. Social media, mkona mtu mnaongera mnaleta na juu. Mtu anakuambia kitu na kumbusha back. And I dwell on hiyo. You know, I've been so much into politics, village politics, kidogo, kufuatiliana nazo. Zinakumesmes hapa na pale, but you must be a good man in a good village. You cannot be a bad man in a good village always. Mm-hmm. Yes. You can share your number. Yes, of course I can. Mm. My number is 0729-678-721. Casmil Okumu. Casmil Okumu. Yes. You may repeat the number, please. 0729-678-721. Casmil Okea. Casmil Okumu Okea. Okumu Okea. Yes. Or Okea Okumu. Okumu, whichever way. Yes. Thank you so much for your time. We wish you the very best. Thank you. You have been up there. Yes, I've been. Right now in the valley, but you'll rise again. I believe. Yes. And I really hope so. That is what we are wishing you from Tuko family, mm-hmm. and even on my own behalf. Thank you. I know the pressures of being in the limelight. There are some things that you'd want to do, but you may not be able to do them. You may want to, but you may not because of the pressures that come with limelight. But I pray that the people, our networks, may hold your hand. Thank you. In achieving your dream. Thank you. And meeting Rashid, I'm sure. Thank you so much. This message will get to him. Thank you. Kina Rashid, his lovely wife, Lulu. Because they are producers of those, of that, of Zora. Yes. They are big productions. They lead big productions. You have been with them. You have worked in their productions. Yes. You've worked in Tahidi High. Mm-hmm. So really your star is, I think it's just been covered by a cloud for now. I'm so once up. That cloud clears, your star will shine. I'm coming up. Bro. You're coming I am up. Coming up. Yes. So any Kenyan, first, I need to meet Rashid. Yes. Before you meet Rashid, yes. You know, there are those called long-term goals and short-term goals, medium-term goals. The short-term goals is first for you to establish yourself. Either you go back to selling eggs, mm-hmm. Or you begin another business. Mm-hmm. That's the short-term goal. But the long-term goal is to now work with Kina Rashid. Yes. So I believe right now, the help you may need is to establish yourself, your trade, so that as you go to act, at least your family is established. Yes, wako sustainable wako fit at least. Nkiwa huko nje, nitakuwa na kitu ya kula. Exactly. Like so, the rent, it's really suffocating me. I have issued my landlord, but mwambia, you can't throw my people out because I'm not running. So you just need to, if you do pole pole na lipa, you just have to bear with me until vile ntamaliza. Exactly. Yes, because when you kick me out, how will I pay my house that I'm already out? So at least my family kuwe ndani niki angana kufa kwa mimi mwenye saizi I'm sick, you know. Exactly, and your health is also important sick. For you to look at it so that you'll be able to do all these things that you want. So when this our family gets in touch with you, then I believe you'll be able to explain to them all the kind of help that they may offer. Okay. You accept it. Because of course, anything. You may be expecting a call to tell you that we are arranging a meeting with Rashid, but somebody is telling you I'm bringing you a bale of flour or a bed or anything that you may need. Then you say that I don't want a bed right now. I don't want this bale of flour. I want to meet Rashid. No. So any kind of help that comes your way, I accept it as you work towards your ultimate goal. I wish you the very best. Thank you for your time and sharing your story with us. Thank you too. Yes. Me, I'm happy. How we've met, those are my family members. That's my wife. They would come here. They would come here. That's my wife. Yes. That's my two kids. Mm. I'm happy actually you came. Karibu I'm really sana. Happy you came. And as I've told you, the things I've done, like your streets and everything, at a personal I have a call. I need to talk to people. Kuna watu somewhere, they need to listen to me so that I can come out. Kuna people who can
listen to what I say and transform their daily routine, you know, but they can't hear that until I speak to them. Mm-hmm. So at times, nikapata the equipments, you see, like the social media to like a camera, I get lights, I get mic, I'm good to go. I am good to go. I believe I have brains that I can do something constructive. Nayo. Right. So I just need help. Did you change because you were regretting the actions that you were doing then? Yes, I changed because as I've told you, I'm a family man. I'm a family guy. Mm-hmm. My family, me family, I'm humble. Anyone who knows me, family has humbled me. Mm-hmm. And nimekuja ku realize it is the best thing every man needs, bro, ni family. Sasa. Poa. Tumeambiwa mengi. Sasa sijui kama niku ama anyway. Mm. I'm sure yote tumeambiwa. Sisi ndio wageni, so tumeelezwa, so you know them. Mm. But jina lako kamili kwanza nani? Valerie Atieno Odor. Ah, nice. Valerie. Yes. Casmil here tells us he was a bad boy. Wewe ndio umemsaidia kurudi kwa line, ni ukweli? Nikipata Casmil, akuwa that perfect person mwenye naweza sema mtu anaweza taka kukaa na yeye. Though nikasema kwa marriage, ukiamua kukaa na mtu una kila kitu kenye ako una accept tu, but sasa change inakujanga na as time goes by. Ulimpendea nini wewe? On first sight, and actually ilikuwa love at first sight, never ever. So alikuwa anakujanga, nilikuwa naishi South Bay by then kwa my mom. Alikuwa anakujanga kutembea kwa ma cousins wake. So akapita, nilimnotice wa kwanza, but yeye alini notice wa kwanza, but sasa mimi siku niliona ni kama mimi ndio mnusu wa kwanza. So bado mna fight nani alianza, aliona mwingine kwanza. So lazima play hard to get ile ya hata akikuja kunikatia, nitasema tu no, lakini roho inataka tu. Roho inataka tu, but sasa I just had to, I have to play hard to get. Akakuja, akashoot his shot, one time, second time. Ilikuwa by the way a week. Ndio nikakuja nika accept. By then alikuwa naishi Roysambu. Mirema. Ni Mirema. Alikuwa naishi Roysambu Mirema. So ile ya when in dem unasema nafai kwenda kuona mtu wangu. Lakini sasa wazazi ni wakali. So mimi na my mom we are this close. Yeye ndo alikuwa ananipea ruhusa. Now, and you get this man, you know he's out there, he's known, he's on the limelight, ako kwa TV, you know him. So umetuambia you knew the things that he was doing. How did you balance that, or ulimuangalia namna gani? Oh, viungi yangu ya kwake. Sikuangalia like ati ni mtu mwenye ako na pesa, ama nini. Mimi nilimpenda tu vile yako. Jara akikuja, aliniambia ukini accept, mimi nitakuoa. Na unajua wasichana wanatakanga mali, wanakaa. Kuna security. Sasa mimi, sikumaccept ati juu ya doo ama nini. Vile yako tu, ilikuja tu natural. Now, let's talk about the challenges that you're going through as a family. Unaweza tu highlight ya ni challenges gani mnatembelea? Ametuambia, but najua pia vizuri tusikie kutoka kwa mwenye nyumba. So challenges nakuja, anauzanga mayai, anatoka na ndoa saa ngapi, tray moja, kuna nyakati alikuwa anauza tray mingi, by that time, nini zilikuwa 300 tray moja, lakini saa hii imeshoot ni 450. So ile ya 300 ulikuwa unapata, unaweza pata profit ya hiyo 300 unaiuza 20 bob, but saa hii tray ni 450. Ukikuja na mayai una ukipeleka kwa barabara unauza 130. So unaona tray moja inakuzalia 900, kwa hiyo 900 unafai ku balance, unafai kuweka ya rent, food, diaper ya mtoto, school fees. Unapata ni challenge juu sasa tray ni moja na pia lazima mkule.
na mwezi kanja. Mkiangalia unasema lazima mkule vitu zingine, they just have to wait. Sasa inafika mahali unapata rent imepile. Mko na rent arrears. Mtoisho leo kuna fee area. Vitu tu mob. Sasa mimi at times nasemanga heri kama mtoto amekula, mm-hmm. vitu zingine they just have to wait, kitu itakuja to come through one day. So what is your call to the audience in your watch? How would they support you? Kuni support mimi, support you as a family, as a family. Mimi ningetaka to help, like nipate kitu stable tu ya kufanya ile ya kuniletea do vizuri, yenye nikifanya siwezi sema ati itani itafanya nisikose do. Kila kitu sini pesa. Na mmependana sana mpaka mmevalia jersey zinafanana. What happened to your hand? I got burnt. Hii part hapa. Oh no, sorry. What happened? Huko. What happened? It was a Saturday, sikumbuki date, it was on a Saturday. Nilikuwa nimeendea food, nikarudi, nikahakisha jiko, gas ilikuwa imeisha. Nikahakisha jiko, nikaiplace pale kwa mlango. So, nikasema vyombo zilikuwa chafu lakini zikuwa mingi. Na kwa sink huko nje, stima zikuwa ilikuwa usiku. Stima za tokens za security zilikuwa zimeisha. So, nikasema siweza enda kuoshea kwa giza, wacha nioshea hapa juu kuna stima. Nikamaliza tu kuosha vizuri, nikienda kumwaga maji chafu nje, nika slide na maji ikanimwagikia. Ilikuwa kwa jiko. Maji ya ugali. Pole sana. So hiyo iliwarudisha nyuma sana matibabu, nini? Hata ile pesa yenye nilikuwa nimeka ya rent, ilibidi nimetumia. Pole sana. Lakini hata hivyo naona mapenzi imekolea kwa hii nyumba. Nafaa hivyo. Sasa nangetaka muambiane maneno yenu wawili ya mapenzi. Me, I love my wife. Najua yeye ndo pile yangu sasa. Every day, like everything nafanya. Yeye ndo kama director kwa behind kila kitu. Ako behind scene but yeye ndo anapet kwa kila kitu. As in, she's the best friend I've ever had. Wow. Sisi fanya any comparison na any example I had before. She's the best. Wow. Kwa mwaka fiti. Hey. Utaanza, ataanza kuchora chini hapa. Blush. She's the best, trust yes. me. The best. Well, Ijani si raisi. She raisi. By the way, ana hold on kila siku. She's everything I want. Wow. Valet. Yes. What would you tell your husband, Casmil, in front of all these people who are watching? What I can say, kwa hii life, I chose my best friend. Na nikitubua kutafuta best friend yako, juu anything inakusumbua, you are, unakuwa tu open, unamwambia, iko hivi na hivi, tufanye aje. Lakini, Casmil ni kila kitu. Nilitaka kwa maisha. Okay. Kila kitu nilitaka kwa maisha. Siwezi regret. Wow. Siwezi regret kabisa. Interesting. Hey, ndio baba watoto wangu. Hey, your assurance. Sure, but mzee. So you can get a hug now. Yes, of course. Hey. Thank you so much, people. Yeah, you have enjoyed the stay here. Na kusikia story yenu, and I wish that things will change. It gets better. Next time tukuje, we have a celebration. Thank you. Thank you so much. Thank and you. I wish you the very best, even in your love life, Asante. In your family, in your careers. Thrive. Thank you so much. Thank you. Blessings, Asante. Yes. Tuko family, that's the story of Casmil Okumu. He says it's just a slip, but he is focused on the future. Yeah. He may have been out there in the limelight, but right now, it's like the lights have dimmed, but his life still shines on. And I pray that as Tuko family, we stand with him as we let him
shine his star, that of acting, and of course establishing his family. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching. See you around.